Sasa hapo ndo maisha yakakuwa ngumu, nikamwambia niko na mimba. Sasa hapo ndo akaanza ni kama aamini sana. Ndo nikatoka hapo Wanyee nikaenda kwa dadangu kwa Huruma. Dadangu mkubwa. Sasa hapo ndo alikuwa anajaribu kuniambia nitoe mimba. Nikamwambia hapana. Nimejaribu imeshindikana. Niruhusu tu nizalie hapa. Nikizaa alafu nitapelekea madhe mtoto akae na yeye nirudi kazi. Vile nilikuwa nafanya kazi. Ndo dadangu akanifukuza. Na mbona alikuwa anakushawishi pengine utoe mimba? Sasa unajua hata wakuwa wamezaa, walikuwa naishi tu na bwanake wawili. Sasa akaanza kusema mimi nikiwa na mimba hapo kwa nyumba namuonyesha picha mbaya. Nilienda tu nikabai sumu nikakuja nayo. Nikafikiria kupatia mtoi kwanza. Tena nikafikiria nikasema ile wakati nilikuwa na mimba nilikunywa sumu na sikukufa. Sasa naweza ua mtoto wangu make sure amekufa alafu mimi nipone. Sasa hiyo kitu ndio iliniuma nikaona acha tu niache tu. Tulikuwa tumekaa tu hapa ndani tumejifungia. Kwa majina na mimi naitwa Susan Dayo. Nimezaliwa mtaa wa 56 Kawangware. Tuko watoto 9. Tuko wadada 5. Wandugu 4. 4. Wewe ni namba ngapi? Mimi ni wa pili. Wa pili. Na wazazi wako wako wapi? Wazazi wangu wako nyumbani. Mmoja aliaga, baba, mama ndo wako. Na pengine wako nyumbani wapi? Uko shambani Western. Western. Pande gani za Western? Pande wa Western saidi za mbali. Na pengine kusoma ulisomea wapi? Kusoma nilisomea Gatna Primary School kutoka darasa la 1 mpaka la 7. Hapo ndo niliacha shule wakati babangu alifariki. Uwezo tu kuwa nayo juu wakati babangu alikufa baada alikuwa na ugonjwa wa kifua. Alikuwa amekanyagwa na gari, sasa angeweza kufanya kazi nzito. Sasa nikaona madhe anafinyika. Nikaona tu nimsaidie pia mimi kufanya kazi ya nyumba kulea watoto. Ulikuwa ukilea watoto? Unalipwa? Kisha inawasaidia pale nyumbani? Nasaidia mamangu hata kulipa nyumba. Kununua chakula. Ilikuwa wapi? Tulikuwa tunakaa Kawangware 56 bado. Na pengine dada yako mkubwa ama? Dadangu mkubwa alikuwa ameoleka na hakuna usaidizi huko. Na wengine? Wengine ni wadogo wako shule. Wako shule bado? Sasa hivi tunazungumza. Sasa hivi tuko kuna wawili ndio wako class 6 na 7. Lakini sasa wako nyumbani. Sasa wakati baba alikufa mimi ndo huyu nikapata mimba. Sasa madhe pia ikakuwa ngumu aendelee. Sasa alikuwa amenipigia wako tu. Ana pengine baba mtoto wako mlipatana naye lini na ilikuwa wapi? Tulipatana Wanyee. Alikuwa anabeba stage karibu na mahali nilikuwa naishi. Sasa nikikuja off tulikuwa naishi na msichana mwingine hapo ndo tulipatana na yeye. Ile tu alikuwa kama rafiki anakuja kwangu tunakaa. Sawa ndo akaniuliza kama naweza kuwa girlfriend yake nikakubali. Sasa hapo ndo tulianza urafiki. Mkakaa pamoja? Hatukuanza kaa pamoja hiyo wakati. Juu pia alikuwa kwao. Sasa alikuwa anakuja ananitembelea na mimi nilikuwa naishi na rafiki yangu hapo. Msichana. Hapo Wanyee. Na pengine mkapata lini? Kwa lini mjamzito? Ndo sasa wakati nilichukua nyumba yangu msana wakati aliniacha kwa nyumba nikapata kazi ya hoteli kwa Kileleshwa. Nilikuwa nalipwa 250 hapo ndo nilichukua nyumba yangu. Sasa tukaanza kuishi hapo ndo alikuja mwezi wa 11 ndo nilipata ujauzito wa mtoto. Mwezi wa 11 2019. Sasa hapo ndo maisha yakakuwa ngumu nikamwambia niko na mimba. Sasa hapo ndo akaanza ni kama aamini sana. Ndo nikatoka hapo Wanyee nikaenda kwa dadangu kwa Huruma. Dadangu mkubwa. Sasa hapo ndo alikuwa anajaribu kuniambia nitoe mimba. Nikamwambia hapana. Nimejaribu imeshindikana. Niruhusu tu nizalie hapa. Nikizaa alafu nitapelekea madhe mtoto akae na yeye nirudi kazi. Vile nilikuwa nafanya kazi. Ndo dadangu akanifukuza. Na mbona alikuwa anakushawishi pengine utoe mimba?
Sasa unajua hata wakuwa wamezaa, walikuwa naishi tu na bwanake wawili. Sasa akaanza kusema mimi nikiwa na mimba hapo kwa nyumba namuonyesha picha mbaya. Na mimi najua tuko na shida na bado naenda kutafuta shida zingine naongezea. Sasa akaniambia either nitoe mimba ama niangalie mahali nitaenda kukaa. Na ukaamua mimi nikaamua tu kutoka juu sasa already nilikuwa nishajaribu ikakataa. Sasa si kutaka kuriski tena. Sasa ndio hapo vile alinifukuza ndio nikapigia baba ya huyu. Ndio akanichukulia nyumba kwa Kibira. Nani ambaye alikuwa analipia rent na nini? Kibira yeye alikuwa tu na skodi na hawa vijana wa pikipiki. Yeye alikuwa na pikipiki lakini alikuwa anaenda anakaa hapo. Mtu anampea pikipiki yake akibeba mtu na so anabaki na 50. Sasa alikuwa anaomba tu wenzake marafiki zake. Sasa hiyo ndio ilikuwa inatusaidia kwa chakula. Hizo nyumba zikachomeka. Vitu zenu za nyumba zikachomekea huko? Huko zilichomekea zote huko. Ilikuwa vipi kwenu? Ilikuwa ngumu sana juu hatukuwa na mahali pa kwenda. Mtu alikuwa anatoka tu vile alikuwa. Hizo nyumba vile zilichomeka, nikatoka hapo, tukakuja kwa reli pia. Tukakaa kwa reli mpaka mwezi wa 10. Kwa kuja kukabomolewa nikiwa tu na mimba. Nilikuwa nimezaa mtoto wako na wiki 2. Ndio nyumba zilibomolewa. Ndio nikatoka hapo hiyo mwezi wa 10 tukakuja hapa date 1. Wapi? Huku sasa Kabiria. Ndio tumekaa mwezi wa 11. Tukakaa tu na hiyo mwezi mmoja tu. Hiyo mwezi mmoja wa 11 peke yake. Wa 10 peke yake. Wa 11 ukienda kuisha ndo alipata accident yake. Mimi nilimpata tu akiwa amekufa juu. Mimi nilimtafuta hiyo Jumapili alitoka asubuhi. Sasa mimi nikajua tu ameenda hizo shughuli zake. By saa 3 anakuanga amerudi. Nikamngojea. Hakukuja, mimi nikasema maybe amepitia kwa ndugu yake ama kwa mama yake amelala huko. Kwa kufikia Monday, nikamngojea hiyo Monday mpaka saa 8 hakukuja. Mimi nikasema acha ndio nimwangalie huko satellite kama ako. Kwenda kwa police station. Police station maybe anaweza kuwa alishikwa. Nikaenda nikapata. Nikaenda nikapata yuko. Hapo tu ndo kijana aliniambia ati kuna accident ilifanyika huko junction. Nikamwambia ilikuwa na watu wangapi? Akaniambia watu 3. Sasa hiyo tu ndo huyo kijana kanibeba na pikipiki akaniambia acha nikupeleke kwa stage yake uconfirm juu mimi siko sure juu nilisikia wameanguka. Bado sijasikia nini story nyingine. Nikasema sawa. Kunibeba kufika kwa stage yake. Napata watu wako tuna picha. So niendelea kuchangisha. Na kifo chake labda mliambiwa ilikuwa ajali ya aina gani? Ilikuwa ajali ya ni kama Starbucks iliwagonga tu na side. Sasa yani kama alijaribu kuruka ajiokoe. Mali aliruka mali alienda ni kama kulikuwa na chuma ikamkata kichwa. Ikamkata tu kichwa juu hata alama hakuwa na alama kwa uso ama wapi, ilikuwa tu hapa. Ilikuwa vipi kwako ulipogundua baba ya mtoto wako ameaga? Ilikuwa ngumu sana. Juu nilikuwa nashindwa nitaanzia wapi na mtoto mdogo. Ilikuwa ngumu sana. Nikalia tu na nikaomba tu Mungu, nikasema Mungu anisaidie tu. Kama siku yake ilikuwa imefika, lakini ilikuwa ngumu juu nilikuwa nashindwa, nyumba ilikuwa inatudai. Hata tukihamia huku tu kwa tumekilia hiyo mwezi ya last. Ilikuwa tu ngumu sana. Hizi ni manguo za mzangu. Nimeziweka tu hapa. Baba ya mtoto? Manguo za baba mtoto wangu. Umeziweka kwa bag, unataka kupeana ama vipi? Hizi siwezi peana saa hizi. Hizo nitakuwa nazikumbukia hapa milele. Mbona? Siwezi zipeana, zinanikumbusha. Utakaa nazo kabisa? Ndakaa nazo tu milele, sitapeana. Hata hii t-shirt yenye nimevaa ni yake, alikuwa anaipenda sana. Hizi ni nguo zake, nitamwekea tu. Tumwekea tu. Pole. Wewe naamini wakati wao uko unafanya kazi yote? Nilikuwa tunakaa tu. Sikuwa nafanya kazi yote juu ndio nilikuwa nimejifungua mtoto, alikuwa na miezi 3. Yes, Baada hapo mkamaliza shughuli za mazishi. Tukachangiwa tukaenda nyumbani. Sasa vile tulifika nyumbani tukamaliza kumzika. Hakuwa hawana nyumba huko. Mama yake ni single mother. Amewalea bila baba. Sasa ilikuwa ngumu, hata siwezi baki huko. Sasa nikaona tu acha nirudi hapa nione kama
naweza pata usaidizi huko Nairobi, juu kwa nyumbani hata siwezi baki huko. Nikaona tena nikienda kwetu naenda kupeana mzigo bado. Mamangu ako na watoto wadogo. Sasa nikasema tena nende nimuongezee, sasa nikaamua tu kurudi. Nikarudi tu kwa hii nyumba tu yenye tulikuwa naishi naye. Na huko pengine ulikuwa unapata chakula vipi? Sasa wakati nitoka nyumbani ilikuwa tu mtu anakuja anakuambia pole, anakuachia anakuambia nilia mtoto maziwa, lakini saa nyumba tu huyo mama alikuwa ananiambia tu ngoja mtoto, lakini babangu ndo ananiharakisha. Yaani msana juu alikuwa anaishi kwa hii plot, msichana landlord. Sasa yeye unihurumia, lakini babake akikuja hata anaweza funga na yeye anifungulie. Juu babake anakaa mbali. Anakujanga tu once. Lakini sasa msana alikuwa anaona tu maisha yenye nilikuwa naishi. Sasa zingine hata upika chakula ananiletea, ananiambia jikaze tu, Mungu atafungua njia. Na ni nyakati gani zile ambazo ulikuwa unataka kujitoa uhai? Wakati nilikuwa nataka kujitoa uhai ni vile nilitoka nyumbani. Nilikuwa nakaa tu hapa nafikiria vitu vingi. Nashinda huko mbele mahali naenda kutakuwa aje. Sasa nilikuwa nafikiria tu kujiua. Ndio nisipe watu mzigo. Wakati tulikuwa tumetoka kuzika baba ya huyu sasa. Ulikuwa unataka kufanya nini hasa? Nilienda tu nikabai sumu nikakuja nayo. Nikafikiria kupatia mtoi kwanza. Ndio nikafikiria nikasema ile wakati nilikuwa na mimba nilikunywa sumu na sikukufa. Sasa naweza ua mtoto wangu make sure amekufa alafu mimi nipone. Sasa hiyo kitu ndio iliniuma, nikaona acha tu niache tu. Tulikuwa tu tumekaa tu hapa ndani tumejifungia. Wakati pia ulikuwa na mimba ulikuwa already nilikuwa nimejaribu. Ulikunywa sumu? Nilikunywa tu sumu. Kwa nini? Sasa hizo stress sister yangu alikuwa ananipitishia. Nikaona tu acha nikunywe tu nikiwa na mimba nikufe, na hata nikajipata nimepelekwa na majirani wote. Sasa unafanya kazi gani pengine? Sasa hizi nilikuwa najaribu kwenda kufulia watu, lakini sasa watu wengine wanakataa niwafulie juu ya mtoto. Nakaa sana nikifua nguo za mtoto. Na mtu anataka ufue nguo zake vizuri bila haraka. Sasa unajua mimi nafua kidogo naacha, nalea mtoto na mnyonyesha. Sasa hii imekuwa changamoto juu mtu haizi kuita kuona mtoto mdogo. Anakuambia ndio ule mtoto kwanza akue, utakosa kazi ya kufua. Sasa hiyo tu ndio. Na labda pengine unalipa pesa ngapi ukishafua hizi nguo? Nikifua inategemea, kuna za 200 na 300. Na hivi sasa umelipa rent yako? Bado. Sasa hizi nadaiwa 4,000. Na bado hujalipa zenyewe? Na pengine chakula pia, kama sasa hivi wakati uendi kazi unapata vipi? Hapo chakula ni shida juu mtu akikutumia 200 kibai unga moja lazima ukaniclote paka pampers. Na pengine wewe ungependa kufanya kazi aina gani? Mimi kwa saizi nikipata mtu kama mwenye anaweza nisaidia anibaie trolley ya smoky. Naweza weka sambusa na smoky na inisaidie mtoto wangu asiteseke. Hiyo itanifaa juu unajua ukiwa na kazi yako unaweza weka hata mtoto kwa mgongo na nishughulike. Lakini fikra bado za kujiua na nataka kuamini hazipo tena. Saizi watu wananipigia simu akinipa courage, wananiambia Mungu atafungua tu njia. Hata mtoi wangu hakuwa na nguo, kumbe amenisaidia na nguo. Kwa nini kuna wale ambao wanakusikiza sasa hivi? Ningependa uambie kitu, labda pengine watakusaidia vipi? Watakufaa vipi? Zungumza nao. Mimi ananisikiliza tu na kunisaidia tu. Kama naweza fungua business, nilee mtoto wangu aishi maisha mazuri. Asiteseke hata kama babake hayuko. Mwenye ananisikiza nisaidie tu.